wakulima na vingi na vingi wewe masabuni. Eh, machumvi. Wewe masabuni. Bwana machumvi. Uko wapi? Niko huku bwana, nimejificha huku. Unafanya nini bwana? Bwana huku bwana, njoo huku. Nini tena? Lile tamko la mheshimiwa waziri mkuu hujalisikia? Katamka mengi, vipi labda? Nimeogopa lile tamko la waziri mkuu alivyosema kuhusu wanafunzi. Kwamba amefanyaje? Amesema hivi. Yaani mimi nilivyosikia, amesema ukikuta umekaa naye mwanafunzi, umekaa naye, unafungwa miaka 15. Ukikutwa unatembea naye miaka 30. Sasa hebu niambie, ukikutwa unakimbia naye utafungwa miaka mingapi? Hicho ndio kinanifanya mimi kila wanapoachiliwa wanafunzi mimi nijifishe shambani, mimi nashindwa. Mama. Nashindwa kabisa. Nashangana wewe umesimama hapa, twende kajifiche bwana. Sikia bwana rafiki yangu. Nisikie nini? Wewe machumvi ndio maana ndio wakata machumvi ni kweli, masabuni. Sio rafiki yangu, mbona unakuwa hivyo? Kivipi? Wewe ulimnukuu vibaya. Yule ni mheshimiwa. Sawa, ulimnukuu vibaya sasa. Alisema kwamba ukitembea ukizini naye, ukifanya naye mapenzi akabeba mimba, basi ukibadilika wewe ndio mwenye ujauzito, unakamatwa unapigwa miaka 30. Ah, kumbe alimaanisha hivyo. Eh, sio kwa muda wote ikifika saa 8. Eh, jifiche. Ah, za ngapi? Jifiche. Karibu tuko bwana, wewe ndio mwenyewe. Asante bwana rafiki yangu. Ah, mzee. Nyumbani wajambo. Ah, wajambo, karibu tupo.